No, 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 no. Tujuan Indonesia, kemudian tujuan Indonesia. Tadinya tak baca. Bishop, kuja umalize kitendo. Bishop, kuja. Eh, kijana. Baya. Tumbishi. Kwa nini uko hapa? Uko hapa juu. 2021 imekuwa mzigo. 2022 nataka baraka double double. Baraka inakuja kwa kulewa. Baraka, basta wachana na baraka ya kulewa. Sasa hiyo baraka ya kulewa nataka niache 2021. Nataka kupata baraka ya mambo mengine. Lakini baraka ikuji kwa kulewa ndugu. Sasa unataka nikuombe uache pombe? Niombe pasta niache pombe. Pombe utaacha? Nitaacha. Unalala na wamama wenyewe? Nitaacha. Kwa mitaro? Nitaacha. Uko tayari kuacha? Niko tayari kuacha. Unalala na wanawake ngapi? Unalala na kisita. Ya watu? Yeah. Ya watu? Yeah. Umeoa? Mimi? Yeah. Sijaoa lakini ni kati hawa sita nilikuwa nataka kuwa moja. Bangi bado unakunywa? Nitaacha. Unataka kuwa bibi ya wenyewe kati hawa sita? Mm. Bibi ya wenyewe? Eh, yeah, pastor. Mimi sita kuombea basi. Kijana? Mm. Kuja hapa nikuombea. Piga magoti. Kuna kriya hiyo sasa nyingine kwa hii. Umesema uko tayari. Acha pombe. Acha pombe. Utaacha dhambi. Acha dhambi. Weka mkono juu. Amen. Uko tayari? Basta ungekuwa umeanza Yesu aniangoje. Nakemea mapepo hiyo ndani mwako. Katika jina la Yesu. Imeshindwa. Imeshindwa. Kijana. Yeah. Nataka nikuombe upone. Sawa. Uache pombe. Nimeacha. Katika jina la Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimekubali. Nimekubali. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Naacha pombe. Naacha pombe. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Naacha dhambi. Naacha dhambi. Naacha kunywa pombe. Naacha kunywa pombe. Katika jina la Yesu. Yesu. Yes. Kuanzia leo kijana. Hii hey, mwokovu. Yes Bwana. Na ukitoka uache kunywa pombe. Hey. Uende salama. Sawa. Barikiwa kijana. Basta unapeonga shilingi 5. Mimi sitaki sadaka enda. Pombe nisha. Ndio leo. Mwokoka. Mwokoka. Enda. Yesu ni Bwana.